Bei ya lita moja ya petroli inatarajiwa kuongezeka kwa senti 72 kuanzia leo saa 6 usiku kufuatia mabadiliko ya kila mwezi halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta nchini. Wakati huo huo, bei ya lita moja mafuta ya dizeli imepungua kwa shilingi 2 na senti 18 huku bei ya mafuta ya taa ikisalia jinsi ilivyo. Takwimu kutoka halmashauri ya kudhibiti kawi na mafuta zinaonyesha kwamba bei ya mafuta iliyoagizwa kutoka nje imepanda kwa 1.12%, huku bei ya mafuta ya dizeli ikipungua kwa 5.42%. Bei ya mafuta taa haijabadilika kwani hakuna shehena ya bidhaa hiyo iliyoondoka kwenye bandari ya Mombasa. Kwa upande mwingine, shilingi imedorora dhidi ya dola ya Marekani kutoka 107.93 hadi 108.60. Hii imeathiri pakubwa bei ya mafuta ya petroli ambayo umeongezeka kwa senti 72 kwa lita, huku bei ya lita dizeli ikipungua kwa shilingi 2 na senti 18. Kwingineko, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeshughulikia kadri ya matumizi 6 ya mikopo ya fuliza kwa sekunde moja mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya mikopo. Kulingana na kampuni hiyo, imeshughulikia matumizi milioni 392.9 ya fuliza kwa gharama shilingi bilioni 245 kwenye kipindi cha mwaka 2019-2020. Huku wa Kenya wengi wakipendelea kufanya kazi kutoka nyumbani kama njia moja ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, kampuni hiyo ilirekodi kuongezeka kwa matumizi ya mtandao, huku makazi 1,034,238 akipata huduma hiyo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa, ubunifu umechangia ukuaji wa kampuni hiyo licha hali ngumu ya kiuchumi kutokana na janga la COVID-19. This year in particular, more than ever, we've had to show Safaricom's strength as a digital and technology service provider, because we become a lifeline for many Kenyans during this pandemic. Hatimaye, halmashauri ya unyunyizaji mashamba maji imetenga shilingi milioni 500 kupanua shughuli za unyunyizaji mashamba maji katika kaunti ya Turkana. Waziri wa maji Cecily Kariuki amesema miradi hiyo inanuiwa kuhakikisha ekari 1,015 zinanyunyizwa maji. Opening up 1,000 acres new land, putting it in the hands of 2,000 farmers. Wakulima pia watapewa mafunzo kuhusu jinsi bora ya kuongeza mazao.